Soma comment kwa sababu wewe niangalie pembeni yani. Ni wachache. Sijui hata inakuwaje ghafla hivi. I don't know. Guys, ni wachache wa kushukuru mtu kabla hajafa. Au mimi sijafa. Mimi kama General Otis nasema congratulations kwa yote ambayo yanakupata mazuri. Na kuombea kwa Mungu akuepushe na mabaya. Yawezekana Mungu hakuona kwamba tunataka kukaa kwenye kiti kimoja au sehemu moja. Akaamua kila mtu amweke mbali mbali lakini tunaheshimiana, which is good. But he deserve everything. Wewe kama mwanamke una deserve kila kitu. Hakuna aliyekamilika. Umepitia mengi kwenye mitandao. Watu wamekutukana, hata kama pia umewatukana, but siku zote unamvamiaga anayekuvamia. Huwezi kuamka tu asubuhi kumvamia mtu. No. Must be the reason. Nyako, nimekuja kushukuru kwa hali na mali. Mungu akuweke. Akulinde wewe na watoto wako. Mungu asikuondoe katika hii dunia. Mapema kabla watoto wako hawajafika upate wajukuu. Nachoweza kusema kuwa strong kila siku. Kwa yote yanayokukuta, yawe mabaya yawe mazuri, kuwa strong. Nataka kukuambia kwamba una maadui wengi na wengi wanataka uanguke. Lakini pia wewe ukumbuka wewe una Mungu. Mungu yuko na wewe. Nakwambia haya kama General Otis. Nakumbuka kuna kipindi uliwahi kufungua live. Nikapanda mimi au ukaacha watu wakafungua ya moyoni kukuuliza ni mtu gani ambaye ana uwezo wa kukushikilia na sikuache. Na sio mnafiki. Nakumbuka ulikuwa na watu wengi ambao wanapigana vita zako. But ulikaa chini ukasema nampatia saluti General Otis. Mbali na yote kuna kitu likiona ndani mwangu. Nasema asante na ndo hilo jina la General Otis wapi watu wengi wanajiulizaga lilitoka wapi? Lilitoka kwako. Asante kunipa hilo jina na mimi huwa nalitendea haki kisawa sawa. Tumetoka mbali kama binadamu. Tumepigana, tumepatana, tukapigana, tukakosana. But mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume. Na ndio maana siku zote mbali na vita zetu sijawahi kukutupa. Kwa sababu
sijawe kukutupa kwa sababu mbali na umaarufu wangu mimi kwenye mitandao mingine na watu wengine wengi wanaonijua bila wewe hii TikTok nani angenijua. You made me who I am today on TikTok. Yes. Bila kuingia kwenye maisha yako, ingelikuwa ngumu mtu aina yoyote kunijua. So you made me. Na ndio maana hata kama tunakuwa tumekosana, mambo mabaya yakikukuta na kwa kwanza kukutetea, because mimi ni mtu ambaye nakumbuka fadhila. Nakumbuka mazuri niliwahi kutendewa na mtu, hasa huyo mtu ambaye hajawahi kunikosea. Naomba Mungu akufanikishe, fanikiwa mpaka ushangae. Fanikiwa mpaka maadui zako wazimie. Fanikiwa, endelea kung'aa kuliko dhahabu na fedha. Fanikiwa mpaka yule aliyekudharau aje kupiga magoti. Fanikiwa mpaka ufanikiwe tena. Guys, hakuna aliyekamilika katika hii dunia. Sisi wote tuna mapungufu mbalimbali. Tuna matatizo mbalimbali. But Nyako ni strong sana. Wewe ni mwanamke na nusu. Wakisema wanawake bomba, hauwezi ukakosekana umo. Unaona, katika wanawake ambao wamepitia mitihani mikubwa, wewe pia umo na uko strong enough. Mungu endelee kukupa moyo huyo huyo. Endelea kusaidia watoto wa barabarani ambao hawana wazazi na watoto, ambao wananyeshewa mvua barabarani hawajui kesho yao ni nini. Endelea kutumia platform yako hiyo kusaidia hao watu, usiwahi kata tamaa. Hata kama watu wakukuunga mkono watabaki wawili, hakikisha unawalisha wale watu wawili, usiwahi sahau. Hata kama wote wataondoka ukabaki peke yako, hakikisha unanunua hata maji ya kunywa, watu wanywe. Usiwahi kata tamaa. Nakupa hizi shukrani zako kwa leo kwa sababu you deserve everything. You deserve it kwa sababu mimi kama kadi tumetoka mbali. Leo mpaka leo TikTok wamekupatia cha kukupatia, because you made it. Ni wachache kuja kuwashukuru watu. Wengine watakuja, wengi wanakuja kushukuru mtu akiwa kwenye jeneza na kuzikwa, ndio watasema mazuri yake. But mimi nakwambia mazuri yako kabla hujafa. Mungu azidi kukulinda. Sikuchuki. Niko mbali na wewe, uko na mambo yako na mimi na mambo yangu. Ila sikuchuki. You made me. You made me who I am today. So I have to appreciate it. Na ndio maana nilivyokuwa natumwa na maadui zako nenda mpaka wananiwekea pesa
tukiwa na mwenzangu ni sikuwahi kufungua mdomo kujibizana wewe kwa sababu walioku wanaweza kufanya hivyo walifanya, ila niligoma kwa sababu najua thamani uliokuwa nayo. Wewe ni mama wa watoto. Napenda kumuona mwanamke anafanikiwa. Siku zote wanaume wapo kwa ajili ya kukandamiza wanawake wasifike mbali. But kuna watu ambao ni tofauti. Napenda kumuona mwanamke anafika mbali. Nachoweza kusema fanikiwa, fanikiwa mpaka ushangae. Mungu akulinde. Mungu akulinde maadui unaowajua na usiowajua. Mungu akulinde marafiki wanafiki wanaokuzunguka. Akuongoze njia iliyonyooka. Mungu akupe mwisho mwema. Mwisho ambao utakaompendeza yeye Mungu peke yake. Weka pamba masikioni, songa mbele. Kuna watu ambao hatuwezi kuja kuongea kila kitu, but mimi ni mtu ambao mtu aweze kuja kuongelea vibaya nikiwa nasikia na masikio yangu. It will never, never ever, never never. Ni bora ni kuongelea mimi, lakini sio mtu mwingine wa aina yoyote kufungua mdomo kukuzungumzia wewe, kwa sababu hawajui thamani yako. Na mimi ni siku zote ukiona na kukanyaga au na kuzungumzia, ni kuna mahali unapokuwa umekosea, natamani tu kukurekebisha kwa njia nyingine. But sipendi kwa mtu mwingine ni kuona anakukanyaga. Never. Yes. Fanikiwa mpaka ushangae. Mungu akubariki zaidi na zaidi na zaidi. Akupe kila la kheri katika hii dunia Nyako. Hiyo saluti siku zote mimi nimekupa. Ia, ia kwako hii. Generali nimeongea. Come on, bandina. My love, don't do that, please. Oh my God. Oh. Thank you. Thank you, baby. Thank you, yeah? Appreciate it. Thank you, love. Guys, nanyi ambao mnamchukia huyu mwanamke, huyu Nyako. Sijui mna roho ya aina gani. Ni kweli ni binadamu hajakamilika. Lakini wewe mwenyewe unayemchukia umekamilika. Najiuliza tu maswali. Unapata wapi nguvu za kumchukia mwanamke ambaye ni single parent, anahangaika na watoto wake, alipoteza kazi yake because of TikTok. Kuna watu wa TikTok, kuna roho zao mbaya. She tried to made it, but wewe unakuja unamchukia. Unaishi kwenye majumba mazuri, mna magorofa, mna magari, lakini bado mnamchukia na mtu ambaye hana kitu. Hii roho mnapata wapi? Hii chuki mnapata wapi? Najiuliza tu. Wivu wa nini? Mbona mna maisha mazuri, mnaishi kwenye majumba mazuri? Mna wanaume mnaishi nao ndani, mna watoto wazuri.
Nyako, mnamtafuta nini kwenye maisha yenu? Muna shida na muna pesa kumliko, ni nini mnahitaji kwenye maisha huyu mama? Ni wivu. Mbona mmemzidi kila kitu? Wivu mnata, wivu wa nini? Ni nyota. Nendeni mkamombe Mungu. Nyota hakuna binadamu anapewa, ni Mungu ndo anatoa hiyo nyota. So unamchukia mtu kwa kitu ambacho amepewa na Mungu? Wivu na wivu ni uchafu wa moyo. Chuki ni uchafu wa moyo, mtesa na ubebani. Wengine nawasikiaga naona asubuhi mnaamka na mapema kabla hata mjatawadha. Sijui hata mnalala vipi, mnalala mnamuota mtu mmoja tu. Mnaamka naye, mnaanza kumcharaza, kumchongoa, amelala hivi, si hajaoga. Nani anayekujua umeoga? Leo hajapiga mswaki. Wewe umepiga mswaki? Kuna naye kujua? Kwa kuwa hakuna naye kujua, wewe una kazi ya kuchunguza mambo ya watu. Ladies and gentlemen, my name is Peter Kioi, MVP official. I'm the founder and the CEO of MVP. I'm the minister of violence in TikTok, but also I don't hate anyone. I love everyone. So, ladies and gentlemen, we received the news of Nyako having won a trophy from TikTok. Nyako being one of my sisters in TikTok, she has been my long-term friend. She has been my, that person, she has been part of me, and I really cherish and I feel happy for her. She has been my family, she has been my friend for long. I really appreciate her and congratulate her for having won the that title. So this one is to you, Nyako. Congratulations. Keep going. Keep moving. Keep winning. Regardless of our differences out here, regardless of whatever we talk, I have to congratulate you. I think Ujaisha. And I have no reason to put on a purple jacket when addressing you on this matter, because it is not violence. Once I put on a purple jacket, it is always about to go down. So I had just, I just wanted to to have the ears. So for me, mimi ni mawish your team Gugu. Congratulations. Na watakia mema. Muendelee kubarikiwa, kufanikiwa. Muendelea hata kupita ngazi moja hadi nyingine. And I am not simping because I did nothing. I need nothing from her. I don't even need her to recognize that I really appreciated her. But congratulations, madam. Keep going. Okay? Keep going. Now, this one is, again, I want to say something else. To the TikTokers who take advantage of gifters, na kuwatusi kama hawajawakosea,